Wacha nikaenda kanisa, lakini nimemiss kanisa. Na kujanga tu hapa, unatulia, peke yako tu, unaomba, unaenda. Surely. What is God trying to show us? Nini kinaendelea kweli? Ulimwengu mzima, Mungu amefunga kanisa. Paka nakumbuka siku moja wakati aliingia kanisani. Akakutana na watu wanauza, akachukua kiboko, aliwanyorosha, aliwapiga, akawaambia nyumba ya baba yangu itabaki kuwa sala. Kama leo tumefungiwa kanisa, je, mstari haujatimia? Watu wamekuwa kiuzia mafuta kwa kanisa, wanauza maji, wanauza kifagio, wanauza sijui nini, vitambaa, kalamu. Mungu aliingia na akasema nyumba yangu itabakia kuwa nyumba ya sala. Amefuku, wewe unauza nini? Anointing oil. Inje, wewe unauza nini? Kitambaa. Inje, wewe unauza nini? Kifagio. Inje. Watu wametolewa inje. Na hata saini nashangaa. Kwa nini hatujapewa anointing oil hiyo? Tunawe kama sanitizer. Kila pastor ulimwengu mzima ananawa maji. Hakuna mwenye anatumia anointing oil ya kwamba hii ndio sanitizer. Tungeenda tujirundike kwa hiyo kanisa, tununue hiyo mafuta, tuanze kunawa na kusema tumepokea uponyaji. Wachungaji wote wamenyamaza. Wale wanakuanga wa receive, wale wanakuanga I send fire. Hakuna saa hii I'm looking for a pastor now who can just come and say corona in the name of Jesus. Fire. Na hii kitu itulie. Hiyo ndio kanisa nitaenda kuabudu, na hiyo ndio kanisa nitaenda kusema Yesu Kristo ni Bwana. Utaona after this many people will go back to their same churches. Waenda kuguziwa mafuta, wauziwa vitambaa, wauziwa sijui nini, mushirika. Hata wewe huoni, something is wrong in your head. You need deliverance. Actually, the best church must be born on the Holy Spirit. Wacha izaliwe katika msingi wa Roho Mtakatifu.